Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kupata ushindani mkubwa baada ya jambo ambalo angependa nikufahamishe kuweza kutokea mtazamaji. Kabla nikujuze jambo hiyo, na kuomba uungane nami kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Bwana William Samoei Ruto ameshidi kusherehekea sana baada ya ushindi mkubwa ambao ameweza kupokezwa baada ya mahakama kuweza kusema kwamba serikali ina nia njema na finance bill na bill za taxation ni zenye nambazo zitaja wasaidia wa Kenya siku za usoni, jambo ambalo wanaazimio la umoja wa Kenya Coalition wamezidi kulikana na kulikataa zaidi, huku wakisema kwamba njama ya Bwana Ruto ni kuweza kusanya fedha zaidi ya mingi ili kuweza kujisitiri ama kujiwezesha kuwa katika kiti hicho kwa miaka zaidi ya mingi. Mtazamaji, usisahau kuungana nami kwa kutoa maoni yako kwenye comment section ikiwa Bwana William Samoei Ruto anafaa kuendelea kuimpose taxes hizo ama zinafaa kuwa disapproved na mahakama hiyo kuu ya rufaa. Kumbuka Bwana Okiya Mtata ambaye ni seneta wa kaunti ya Busia aliweza kuwasilisha kesi ya kupinga serikali hii yake William Samoei Ruto kutekeleza baadhi ya mambo yao.